Mwani wa Kinyamwezi ndani ya TBR Mboka Manyewa. Niza hangi wa shabiki wane baba mwana sana tekele kaka story ya mwaneli rafiki yangu amenitendea mabaya, mtu ambaye nilimthamini ni kama ndugu, lakini navegejiwa ya sakala kungetanda geti lumbuliane. Tena mdogo wangu naye mtegemea Matias Manyenye Mavoko. Neli u neli, neli rafiki yangu. Neli u neli, neli rafiki yangu. Nilikukaribisha nyumbani kwangu kama rafiki yangu. Nilikukaribisha nyumbani kwangu kama rafiki yangu. Neli u neli, neli rafiki yangu. Rafiki yangu, nilikukaribisha nyumbani kwangu kama rafiki yangu. Nilikukaribisha nyumbani kwangu kama rafiki yangu. Sikutegemea nini kama wewe ni kinyonga. Sikutegemea nini kama wewe ni kinyonga. Nilikutendea mema, umenilipa mabaya. Changa nyalo rwa hano
kera mtiko na saka na boy. Tulipofika nyumbani kumtambulisha, tulipofika nyumbani kumtambulisha, alifurahi sana vivijo na ndelemo, alifurahi sana vivijo na ndelemo. Kumbeni ana lake moyoni, kumbeni ana lake moyoni. Aliweka dhamira hata nilipa mabaya, aliweka dhamira hata nilipa mabaya. Ndogo wangu Eliza amempachika mimba, ndogo wangu Eliza amempachika mimba. Sasa nimekuwa wakilio na huzuni, sasa nimekuwa wakilio na huzuni. Wema wangu umeniponza aibu mpaka kwa wazazi, wema wangu umeniponza aibu mpaka kwa wazazi. Nilizani ya mtu kumbe neli nikinyonga, nilizani ya mtu kumbe neli nikinyonga. Mayu mwananga ka Nadia Shorty Eliza.
kayumba kadira yelane nina lampire jagamuno nakuyumba kadira yelange nina lampire jagamuno uwe mawane nene bwani tola tamu uwe mawane nene bwani tola tamu shahidi namba moja awabiza papa mopa shihoyo wagena kaneri alafu niza nuka tambulisha wowe makete kalito ni tola mjela lulu hey unishiko lo kesi lule mandibile mstatati kakama kamaida pana mpire cho ilo mboliane mpana kampire cha kama kingi akawa hene tenda wema nenda zako usingoje shukulani na shukulani ya punda ni mateke baha ya batale geke punda fe mzikufike odula uto mikila gete kosa sio lako amekina magibane wikisha toiri haha bali yombo entereja mipango mitamu sana And Sonia.